wangu sipige makelele. Mimi mwangu kirusi. Sikibwengo wala sikituko. Sasa mume wangu una maana gani kujipaka marangi kama mtoto? Kumbe mke wangu upo. Tuko katika uchumi wa bulu. Nimehangaika asubuhi na jioni kutafuta riziki ninakosa. Nkaambi wasikiliza wewe hujui kama uko katika uchumi wa bulu. Ngena mpaka kwanza mimi wangu. Hamadi Hamadi kifua kibovu. Nkaambia nipa mapesa ngambie nikachukue bulu nijitie mpate hayo mapesa katika uchumi wa bulu. Mama ndo mnipakali. Ina maana ukisikia uchumi wa buluu uko mtaani unajua ndo kujipaka buluu soni na kwenye nguo? Haya. Sio hivyo mume wangu, uchumi uliokusudiwa buluu hapa ni rasilimali bahari kama kusindika majongoo, utalii, kuanika mwani. Na pia rais wetu Hussein Mwinyi kila siku anapiga vita juu ya uvuvi haramu kutokana na rasilimali bahari, na ndio maana akatuletea maboti makubwa ya kuvulia. Ili vipi? Tupate tuongeze pato letu nchini. Aha. Huo ndio uchumi wa buluu uliokusudiwa. Mke wangu uliona mbia leo yanitwanga. Kumbe nisisikilize maneno ya watu wa majua wasiojua na ndio akanitia ujua. Ndio. Kumbe huu uchumi buluu ni kutumia rasilimali za bahari. Ndio. Na maana ndo nikaikuta ofisi ipo, ofisi ya uchumi wa bulu. Ndio, na ukitaka maelezo yote unaweza ukenda pale ukafahamishwa kila kitu. Sasa hivi naona wangu wangu mke wangu, ninasindikiza nini? Majongo. Tena majongo na pesa mume wangu. Lazima